kitu ambaye imefanya wakatudharau ni ya kwamba in 2017 na miaka zote tumekuwa tukipigia Raila kura. Kila mwaka tunapigia Raila kura. Akifika kule mbele anasahau Waluya. Muliona aliingia katika handshake. Vile aliingia katika handshake, maendeleo yote akapeleka Kisumu. Sisi kama vijana tumesema in 2022 Musalia paka akuwe na majeshi. Tukimchagua kama rais, ni lazima serikali za huku kwa Waluya zikuwe na viongozi ambao wako kwa chama ya Musalia Mudavadi. Munajua vizuri sana in 2017 Mheshimiwa Raila alichukua serikali zetu zote. Serikali ya Kakamega iko chini ya Raila ODM. Serikali ya Vihiga iko chini ya Raila. Serikali ya Busia iko chini ya Raila. Tunataka this time round tumfundishe adabu. Kuna watu hapa wanacheza cheza. Wanacheza cheza. Tuliimba tibi mchalala, tukapeana kura zetu. Tumefaidika kweli. Ningependa kuambia watu wa mkoa wa Magharibi, musidanganywe na wale ambao wanatangatanga hapa. Watu wa chalala hatutaki. Watu wa tangatanga riswa. Mnataka uchumi bora ama mnataka wilbaro? Mnataka uchumi bora? Basi ya uchumi bora, yule ambaye atatuletea ni Musalia Mudavadi. In 2017, tulipitisha katiba tukasema cabinet secretary yoyote ambaye anahusika kwa siasa ni lazima a step aside. Tuliona walifuta Mheshimiwa Rashid Mohamed kwa sababu alikuwa ameingia kwa siasa. President Uhuru Kenyatta, jana tumeona Matiangi akifanyia Raila campaign. Tumeona Eugene Wamalwa akifanyia Raila campaign. Tumeona Mtai Kagwe akifanyia Raila campaign. We are demanding as the people of Kenya, those cabinet secretaries must step aside. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Rais Uhuru Kenyatta, I hope umesikia hiyo. Mufunguke macho. Mtoto wenyu ni mtoto wenyu. Mimi jana nimeshangaa. Nimeona Raila ati ameshikwa mkono na Matiangi, ati Matiangi ndio ana kampeinia Raila. Mimi ningependa kuambia Matiangi ya kwamba wewe ni cabinet secretary. Kama unataka kufanya siasa, step aside, watu wengine wafanye hiyo kazi. Kuna wale wa mawaziri ambao walikuwa Kisii, tukiwa ndani Matiangi na Mtai Kagwe na Eugene Wamalwa. Tuna declare hapa Matete tukidemand. We are demanding kwa sababu cabinet secretaries hawawezi kukampeinia candidate mmoja. Kazi yao ni kuserve Kenyans. Kwa sababu namna hivyo tunasema watoke kwa kazi, na kama wanataka siasa wakuje nje huku tupambane mundu kumundu.